kuhakikisha usawa wa kijinsia kwenye mashirika ya michezo humu nchini. Kamati ya watu tisa itaongozwa na aliyekuwa bingwa mbio za marathon duniani mara mbili, Catherine Dereva. Waziri Amina alifanya uamuzi huo baada ya kuchipuka kwa tuhuma za kunyanyaswa kwa wanamichezo wa kike. And I would also like to say that as you move and you put together your managers and all your technical teams, we want to ensure so that we are properly sorted, that there is equal representation of men and women. Even if I look now, there's too many men. Where are the women? Hey. Waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed ameteua kamati ya watu tisa itakayotatua suala la uwakilishaji wa kijinsia katika mashirikisho ya michezo humo nchini. Kamati hiyo itaongozwa na aliyekuwa bingwa marathoni duniani mara mbili, Catherine Dereba, huku msajili wa vyama vya michezo Roswasike akiwa msaidizi wake. Waziri Amina alifanya uamuzi huo baada ya kuchipuka kwa tuhuma za unyanyasaji wa wanamichezo wa kike. We must have our athletes also having a good blend so that they are able to communicate and to deal with any issues that arise with our athletes, and I think that we need to encourage that and make sure we keep that balance, not just for the sportsmen and women. They have their different and varied sports, but our technical teams also. Amina pia alisema kuwa mashirikisho ambayo yatakiuka kanuni zilizowekwa hayatapokea ufadhili kutoka kwa serikali. Wakati huo huo, yeyote atakayohusishwa na kesi yoyote atafurushwa kutoka shirikisho husika. Ligi kuu ya